hapa kwenye kanisa la Beni Centre, na ndio muda huu ambao tunaofikia ili kuweza kufuata mipangilio ya mahubiri ambayo inaendeshwa na kanisa hiyo ya Kiadventiste Beni Centre. Ndio sababu mahali pote mnapokuwa tunawakaribisha wasikilizaji wetu wote, na tunatumaini ya kwamba nyinyi pamoja nasi tutaweza kubarikiwa kupitia neno la Mungu. Na wanaokuwa mbele ya microphone kwa siku hii ya leo ni Kambale Sekera Azarias, evangeliste kutoka Beni Centre. Huyu ni Likimbo na hapa ni Oben. Asante. Tunasema karibu, asante. Hivi tutaomba mbele tuingie katika kipindi hiki kipendelevu cha mahubiri. Tunakushukuru Mungu wetu unayekuwa juu mbinguni, kwa sababu muda huu imekupendeza tuweze tena kuongea kuhusu neno lako. Neno lako ambao ni taa kwa miguu yetu na ni mwanga kwa njia zetu. Neno lako ambalo halina ubaguzi na mtu yeyote yule. Neno lako ambalo linawaendea wanadamu wote ili wote tuweze kufika kwa kuweza kuokolewa. Unatupenda kwa ajabu. Ndiyo sababu wasikilizaji wetu wote mahali wanapopatikana tunawakabidhi mikononi mwako. Roho wako Mtakatifu atusaidie tuweze kufuata neno lako kwa hamu kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante sana ndugu yetu wewe unayetufuata kwa saa hii. Hiki ni kipindi chako, tunaendelea hapa na mikutano. Kumekuwa ni wakati ambao tunapitisha hapa kipindi hiki sasa kufatana na wakati huu, kwa sababu tumekuwa na mikutano. Hata kisha dakika 30 tutaendelea na vipindi ambacho kinapita hapa Sauti ya Matumaini, lakini watu wa Sauti ya Matumaini waliona ni vema wapatie wakati huu mkutano ambao unaendeshwa na kanisa la Waadventiste wa siku ya Sabato wa hapa Beni Centre. Jana tulikuwa pamoja nawe ndugu yangu wewe unayetufuata kwa saa hii. Inapokuwa 19h 19h30 tunafanya hapa mkutano wa Injili. Tulikuwa na somo nzuri linalosema kuhusu amri za Mungu. Tulionyesha ya kwamba amri ni ya milele, na tukaonesha watu wengi leo wamekuwa na kampeni eti kwamba amri zimeisha. Tulionyesha amri hizi katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, na amri hizi namna zimeharibishwa katika vitabu vya katikisimu na namna zimeharibishwa hata katika makanisa za Kiprotestanti zingine, zinapo hasa tupilia amri hii ya 4 zikiondoa kwenye amri za Mungu. Na hii ndiyo ilikuwa mada makuu katika siku ya jana, na kwa sababu kwenye redio wakati ni wakati, tutaingia kwa somo la leo. Somo letu la leo, ndugu msikilizaji unayetufuata, linasema kuomba na kusema kwa lugha. Kuomba na kusema kwa lugha. Leo tunaona makanisani watu wengi wamekuwa wakiomba kwa kipekee, wamesema kwa malugha zisizosikilikana za kipekee. Siku moja tulikuwa tukiendesha mikutano huku Lunyasenge kubahari. Mpasta mmoja alitoka Vichumbi, alipokuwa akirudia akaenda katika mtumbu, akashimama akaomba kwa nguvu, Baba Mungu, tunaomba bahari hii. Watu wote waliokuwa kaingini wakafata kwanza maombi ya pastor, kwa sababu aliomba kwa makelele makubwa na amepandia nafasi ambapo wanaita kule yuluyulu kwa mtumbu, na amepandia kule, na kila mtu alimuona kwa sababu alikuwa akiomba kwa ajili ya nini? Ya safari ya kwenda Vichumbi. Watu wametafuta maombi mbalimbali. Siku moja nilikuwa katika mji huku Kalimba, kukawa mtu mmoja ambaye ni mwalimu mkubwa. Alikuwa mwalimu wa primaire moja ya Waadventiste ambayo naitwa Epe Kiesero, na mimi wakati huu nilikuwa directeur hapa. Wale wa kanisa lake wakamwambia, tuliona Roho imetuambia ya kwamba utaoa mwanamke fulani katika kanisa lake hili. Lakini mwalimu huyu alipoona mwanamke huyu, kwa sababu upendo wa unyumba
unafatana na kila mtu. Alipoona mwanamke huyu namna amekuwa, namna amevaa, namna ya umbo wake, akasema mimi nakataa vya roho, mambo ya roho hii sitaitika. Akaenda chagua mwingine mwalimu kuepe Kalimba, akaenda chagua mwalimu mwingine pale, na anaitwa ule mama alikuwa akiitwa Kiripi. Na wakati ukafika, kanisa likamvuta, likamtosha kwa wale wa Kristo, likasema tangia leo wewe tunakuvuta kwa sababu ulikatala mambo ya nini? Ya roho. Kuna hatari kubwa leo. Watu wamesema kwa kimbelembele, lakini na hawaongozwe na Roho Mtakatifu. Unaona mtu anakuja, roho imesema leo munaona manyota zenu zimetoka, munaona pale wewe huko fasi fulani walishakutegea hao, lakini kweli na haiko roho ya Mungu. Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa hapa kudunia akasema tutaomba namna gani? Akasema tuombe katika Mathayo 6:5-10 Baba wetu wa mbinguni, jina lako lipewe sifa, ufalme. Akaendelea hivyo mpaka kumwisho. Na anatuambia sasa nini? Munapoomba, je, mtapiga kelele? Jibu ni hapana. Unaposoma Mathayo 6:5 inasema musiombe kama Mafarisayo, wanapokuwa njiani wanapiga kelele. Pasta kama huyu, mtu anapoomba akipiga makelele na shangwe na nderemo, unaona baba, Mungu roho, watu wote katika kanisa wanasumbua, ujue ya kwamba hapa hakuna nguvu za Mungu, hakuna maombi ya Mungu. Ni vitu ambavyo watu wanajitafutia, kwa sababu watu wengi wamewaza wanapoleta kelele na hii itaacha Mungu anafanya nini? Anasikia maombi yao. Je, sasa maombi ya watu ambao watu wanaweza tolea maombi kwa wafu? Unaposoma Isaya 8:19 inasema mtu asimwendee wafu, asiende konsilte wafu kwa ajili ya wale walio hai. Mtu hawezi naenda sema ninaomba baba, mtati yangu alishakufa, ukitusaidia. Siku moja nilifika katika kanisa hapa Beni, mojawapo ya watu waliokufa katika masakre alikuwa rafiki yangu. Nikaenda kwenye kanisa moja, walipokuwa wakitoa hutuba kwa ajili ya kifo, nikaona watu basi tulishateseka na masakre, mwendo waambia wasakulu mtu wakie tuombea, wakie tusaidia ku masakre. Lakini Biblia inasema katika Isaya 8:19 mtu haezi enda omba maombi kwa wafu kwa ajili ya wale walio hai. Lakini hii imekuwa shida katika makanisa. Unaona watu wanatoa hata sadaka zao kwa ajili ya watu waliokufa wakiwaomba. Unaona leo ni siku ya Pangrea, leo ni siku ya Dorisi, leo ni siku sijue ya Anuarite. Waanuarite wote katika mji wa Beni wanakuja na sadaka wanapoimba byabinota yebiembo, na wanaombea wanapotaja jina la mufu huyu ambaye amekufa. Lakini Biblia imetuambia mtu hawezi uliza mambo ya walio hai, unaenda iulizia wale waliokufa. Hata unaposoma kitabu cha Walawi kinasema msiwaendee waliokufa mkawauliza na mkawafanyia maibada. Lakini leo watu wengi kanisani wamejenga mahubiri yao na maombi yao katika maibada za wafu, na wengine wanaenda omba hata pesa, wanaenda tititi. Unaona mtu anakuja ati na mimi mtenda ombea mtu yangu alikufaka siku fulani, na watu wanapana pesa kwa ajili ya mambo kama hii. Hii ni ubatili mkubwa sana, kwa sababu katika Israeli mtu alipokuwa akiomba wafu, Biblia katika Walawi 12 inasema walimuua na majiwe na kumpiga kwa sababu ya kuomba wafu. Mtu hawezi enda omba, ile mapesa zenu wanazikula bure, kwa sababu hata mtu ambaye amekufa hata ufanye maombi, utafute namna ya kumupamba, wakati wake unakuwa umeisha. Sasa swali lingine linauliza, je, mtu ambaye hana amri 10 za Mungu anaweza omba na maombi yake yanafika? Ndiyo maana jana tulisoma somo kuhusu amri 10 za Mungu, kwa sababu amri 10 za Mungu
ni mojawapo ya mada ambazo zinafunulia zingine mada siku kwa siku, zinaporudisha maelekezo yake kwa amri 10 za Mungu. Unaposoma Mezali 28:9 inasema maombi ya wale ambao hawashike sheria na amri za Mungu ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye umeshika Sabato lakini unaendelea kufanya dhambi, sijue ya zinaa, sijue dhambi ya kutamani, sijue dhambi ya kuiba zaka na sadaka, sijue dhambi ya kufanya nini, maombi yako yanakuwa chukizo mbele ya Mungu. Na wewe ambaye umevunja Sabato siku kwa siku, unaenda siku ya Sabato unafanya kazi zako, unapoomba hata kama utaangusha milima ya namna gani, ujue ya kwamba ni chukizo mbele ya Mungu. Purke ombi ya mtu isikike mbele za Mwenyezi Mungu, shurti kubwa ni kwamba uwe mtu ambaye unashika amri za Mungu. Hivi ndivyo Mezali 28:9 inasema. Ndio maana watu wengi wamekuwa na magonjwa, wamekuwa na vitu ambavyo havionekane, wamekuwa na magonjwa ambayo imeshindikana, kwa sababu hata wanapowaombea maombi yao hata haifike wapi kwa Mungu, inabakia huku katika anga, kwa sababu wamekataa na wengine wamevuta hata amri zimoja wanazitosha katika Biblia, katika vitabu vya makatikisimo. Wamekuwa na maombi yao haiwezi kusikika. Sasa tunapoendelea na somo, kwa sababu kwenye radio wakati ni wakati, kwa kila ombi inaomba mtu apige magoti. Kuna watu wengi wamefanya kampeni kiasi kwamba wametia kupiga magoti kama amri ambayo inaombwa kwa kila maombi. Lakini tunapoona watu walioomba katika Biblia, ukasoma kitabu cha Yona 1, kitabu cha Yona 2, Yona aliingia katika samaki, akaomba anapokuwa katika samaki. Maombi, watu wengi, hata Yesu Kristo katika Luka alipowakulisha watu alisema muikale, yeye akashimama akaanza kuomba. Maombi hayombe tu kusema, kwa kila ombi inaomba mtu anapiga magoti. Hii na imekuwa saa kifarisayo. Watu hawa unapowauliza eske unazaomba unapokuwa njiani, barabara, unapokuwa kwenye pikipiki unataka kafanya ajali, ambu tunaomba Yaani maombi haiombe tu mtu aombe anapopiga magoti, lakini position ya mzuri ambayo inaona ya kwamba unaabudu Mungu wa kweli ni kupiga magoti. Lakini haiyakuwa sheria ya kusema kwa kila maombi mtu anapiga magoti. Unaweza omba hata kwenye studio, tumeomba tunapokaa, hautapiga magoti mu studio na mikrofoni haitaweza kusikilikana. Hawezi piga magoti munjia. Magoti ya kweli ambayo Yesu anasema inakuwa rohoni mwa mtu, hapana kujionesha kwa magoti. Ndio maana anasema katika Zaburi 95 mstari wa 1 mpaka wa 6, anasema njooni nyinyi nyote muje mkampigie magoti mkamsujudu yeye aliyeziumba mbingu na dunia, kwa sababu sisi wanadamu tu viumbe vyake, tumeumbwa naye. Ndio maana ndugu zangu, tusipoteze wa Kristo tunapofanya vitu kama shurti, kama doktrini, kwa sababu hata katika kitabu cha Timotheo ya 4:2 kinasema hubiri, kemea, fundisha, kwa sababu nyakati zinakuja watu kuliko kusikia mahubiri matakatifu la sane doctrine, watazigeukia mafundisho za uongo, watazigeukia walimu, watatafuta walimu makundi na kukreye mafundisho isiyokuwa na uwepo wake. Yaani katika Kifaransa wanaziita le doctrine copernicienne, watu ambao wanaendesha watu madoktrine za Wanikolai kuliko kufundisha watu madoktrine mazuri makanisani. Wanaleta vitu vya Wanikolai vya ubishi katika kanisa. Ndugu yangu, maombi inaombwa, mtu anaomba, lakini maombi mazuri yanatoka moyoni, kwa sababu tuna teme mbili.
Teme ya kwanza inasema kuomba na kusema kwa lugha. Sasa mtu wa namna gani ndiye ataweza kufikako Roho anapoomba? Kwa sababu watu wengi wanapoomba wanaleta Roho. Tunaposoma Matendo ya Mitume 2, unapoanja shairi la kwanza mpaka la 13, ni mashairi mengi kwa sababu nyakati zimekimbia. Mimi tu nitasoma shairi la 6. Tunaweza omba Pastor Apliki anaweza kutusomea shairi la 6, la 7 na la 8. Matendo ya Mitume 2, 6, 7, 8. Tutasoma hapo tu kwa sababu watu wengi wanapoomba wanafika na Roho, na unapoona roho hii unasema hii ni roho au ni nini? Na nitawaambia nyinyi wasikilizaji wangu wapendwa, hizi roho ambazo zinafika kwa hao watu zinafika tu kwa Kristo, lakini ile roho iliyofika kwa mitume ilifika kwa wamitume wangapi? Wote walifika kwa nini? Roho. Haikufika tu kwa Kristo. Unaendaona wa Kristo na wa mama mwile makanisa ambazo zinafika roho, wale wewe wanafikaka kwa roho tu ni garso moya hivi sasa na wa mama, lakini wa pastor na walimu na wabose wa mwile makanisa hautamuonaka anafika kwa nini? Roho. Hizi ni roho bandia. Ndio maana sasa roho hizi zilifika kwa wamitume namna gani? Ulisema Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa 6. Ndio. Inasema basi sauti hii iliposikiwa, ndio makutano ndio walikusanyika, ndio wakafadhaika, ndio kwa sababu kila mmoja ndio aliwasikia wakisema lugha yake mwenyewe. Achia pale. Roho hii ilipowafikia haiko kusema tunasema kwa roho tunafika kwa roho kwa sababu ni prestige. Watu wamefanya prestige. Wanafunzi roho ilipowafikia walikuwa Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa mji ambao ni ville commerciale ya biashara. Na watu wengi wa Ukreta, ukisoma pale yulu, wa Arabe, wa Ukreta, wa Rumi walikuwa wamefika katika mji ule. Na walipofika katika mji ule, iliomba sasa uwepo na injili ifikie wale wote wa Arabu wasikie wa Israeli. Sasa hapa ndipo kunasema watu wale waliposikia wakashangala, kwa sababu walisema kwa nini? Kwa lugha yao, kwa lugha zao wenyewe. Kama jinsi mimi nafundisha hapa Mswahili, unakuwa Mshinwa unasikia Kishinwa. Mimi nafundisha hapa Mswahili, unakuwa Mungara unasikia Lingala. Mimi na niko nafundisha Mswahili. Maana ya kufikiwa roho ni nini? Ni juu ya mahubiri kuwenye viko na lugha yenye hawafanye nini? Hawasikie. Lakini watu wamefanya prestige. Unaona mkanisa watu wanaimba itume roho yetu juu yangu. Basi watu wote mchisomo kadave. Siku moja nilikuwa katika mji, roho ikafika kumama mmoja. Ilipofika kuule mumama, roho ikakatalia kuule mumama. Watu wakanja omba, pastor wakasumba ule mumama, wakampeleka pembeni. Roho ishamfanya nini? Ilishamkatalia. Sasa wananja omba, roho wa Mungu ondoka. Roho bananja, pepo mchafu. Ile roho yenyewe ilikuwa ya Mungu ikageuka roho ya shetani. Roho ya shetani ondoka. Hiyo iko hatari. Roho wa Mungu ondoka, walianza mzuri. Roho wa Mungu ondoka. Sasa waliona na katala. Roho wa shetani ondoka. Hawa ndio watu wanaokuwa na maroho za nini? Za uongo. Hizi sizo roho za Mungu, ni roho za mashetani. Unaposoma Ufunuo 16 inasema hizi ndizo roho za nini? Za mashetani. Kuna maroho za mashetani kwa sababu shetani amekuwa na plan kuliko kuwaendea watu wanajua kwa watu hawamwendee tena kwa wafumu. Amewapleta katika makanisa. Ndio unaonaka watu wote wakishafika kwa virimu, wengine wavale mberi, wengine sijue kasi nani, watu wanakuwa kadavere selo wanani? Wafumu. Lakini karakteristiki ya roho inayofika kumutu, wewe mwenyewe unahubiri, lakini mwile makanisa unapoona roho inapofika, hata na wewe mwenyewe iko hapa hasiki yako unasikia barakata
eberebere, na weye mwenye uko pale hamusikie, na pashitere hasikie, na bakristo. Hizi ni roho za mashitani. Lakini roho yenyewe ilifika kwa wanafunzi waliposema mkiebrania chao. Washinwa waliokuwa pale walisikia, Waarabu walisikia, Warumi walisikia, watu wa Galilaya, wa Kreta walisikia. Hii ni shida za roho za leo. Roho zinakatalia kwa watu, na mwingine siku moja roho ikamufika hako. Mimi nimetoka katika miji ambamo mnakuwa maroho huku munu Graben. Vile niko naeleza mambo yenyewe nafika kwa maroho sirtuku za makanisa hizi za mihahamuko. Makanisa hizi ambazo zimeundwa na manabii kama wa William Mario Branham na wengine. Na nilipokuwa hapo siku moja roho hii ikafika kwa mtu, akafika mama kanyamba kakoyola juu ya nini? Juu ya roho. Hizi ni roho za namna gani? Ndugu zangu, tusidanganywe na watu wa dunia ili tupoteshe kweli kuliko kuhubiri neno la Mungu. Sasa ndugu zangu, kwa sababu nyakati zinakimbia, kuna ingine swali. Roho ya Mungu inafikia mtu wa namna gani? Ile ni swali la maana, kila mtu aliandike katika kichwa na katika andiko hili uliandike. Tutasoma andiko hili ni Yohana 14:15 mpaka 16. Kama mtu ana hii makarakteristike, ata pupepupe saka ndege arukeruke kuanga, ujue ya kwamba ana ingine roho, haiko roho ya nani? Ya Mungu. Yohana 14:15 mpaka 16 inasema nini? Hebu Yohana 14 mstari wa 15 inasema hivi. Ndiyo, utaanza 14:15 mpaka 16. 14 inasema hivi. Ndiyo. Kama mukiomba neno gani, ndiyo, kwa jina langu, ndiyo, nitalifanya. Mukiomba neno gani kwa jina langu, nitalifanya. 15. Ndiyo. Kama mukinipenda, ndugu zangu, huyu ni Yesu Kristo, mutatii amri zangu. Sine kwa none ya kwanza, mukipenda Mungu, mukipenda neno la Mungu, mutatii amri ya nani? Ya Mungu. Sasa atafanya nini ukishatii amri ya Mungu? Na nitaomba Baba. Naye sasa Yesu, kwa sababu umetii amri za Mungu, mojawapo ya zile amri munapokuwa Sabato, sasa Yesu anakamata naye anaomba Baba, naye atawapa ninyi msaidizi mwingine. Sasa naye anawapa msaidizi mwingine, akae nanyi hata milele. Anaikala na nyinyi milele. Mtu hawezi kuja na roho na amekataa sheria za Mungu, amekataa laam. Tuendelee. Ndio, unaweza hata kuachia pale. Mtu hawezi kuja na kuambia condition sine qua non ya kuomba ya roho, sherti uitike amri za ngapi? Za Mungu. Ni zingapi? Ni 10. Unaposoma Kumbukumbu la Torati 10:4 inasema Mungu akaandika maneno mangapi? 10. Ukatosha kwa moja, umebakia na nini? Na 0. Vile njoo Yakobo 2 anasema hauwezi kuja na roho na umekatala nini? Amri za Mungu. Na roho unaposoma Wakorintho wa kwanza 14:26 mpaka 24 walikuwa wakiifanya kanisani kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuinterprete. Yaani wageni wamekuja kutafsiri. Wageni wanapokuja kanisani, kunakuwa mtu asikie Swahili. Hapa sasa njoo wanatumia lugha, mtu anasema Mswahili na mwingine munini mulugha ya ule mgeni, kama ni Lingala. Kama ni watatu, sasa Paulo anasema wakakuwa wa mingi, musitie kanisa munini desordre, munaacha ile mainterpretation de quoi? De langue. Ambayo watu wamefanya modoktrine na malugha na zenye azifanye nini? Azisikiki. Ndio maana unaposoma sasa Ufunuo 16 tunapotaka maliza, shairi lake ni la 14 mpaka shairi lake Ufunuo 16:13 mpaka shairi la 14. Unaposoma 14, hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Usiwaze watu biko wako maroho za Mungu
ujue ya kwamba watu iko wako nini, maroho za mashetani, maroho ambazo shetani alishakatuma makanisa. Ndipo unaposoma hata Mwanzo wanapopiga mangoma makubwa makubwa, Mwanzo 4:19 mpaka 23, iti wale walioanzisha mangoma zao ni Tubali-Kaini, watoto wa Kaini ndio walianzisha mangoma zao. Na Mungu anasema munitosheko vigelegele vyenu, kwa sababu mumeenda pembeni ya sheria zangu na maagizo zangu. Ndugu yangu, wewe unayenifuata saa hii, wakati wa kumrudilia Mungu umefika, kwa sababu unaposoma Timotheo ya kwanza 4:1 inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza nini? Roho zidanganyazo, roho na mafundisho ya nini? Ya mashetani. Watu wamejenga makanisa na mafundisho ya mashetani na maroho za kuwadanganya. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie, kwa sababu wakati wa wokovu, kama namna tunaona dunia inaenda ikiyumbayumba, ikiregea, wakati wa kumrudilia Mungu umefika na kushika amri zake. Kaka yangu, wewe unayetufuata, unaweza kuwasiliana nasi ku 0994 33 09 81. Tunakuwa kwenye kanisa la Beni Centre. Kesho ni siku ya Sabato, unaweza hata kuja kutuona. Kunakuwa vipindi mbalimbali na waombaji mbalimbali. Siku ya Dimashe wanaombea watu asubuhi, na siku ya Mercredi wanaombea watu. Unaweza kuja kama unakuwa na shida la maombi, shida la matatizo. Kristo ameshimama kwako katika jina tukufu la Yesu Kristo. Amen. 09 94 33 09 81. Amen. Na tutafunga kwa maombi. Tunashukuru jina lako, Mwenyezi Mungu, ambalo linatenda makuu na maajabu. Tazama masikio na maelfu kwa maelfu ambazo zimepokea ujumbe huu, na kila mmoja ambaye amepokea donge moja la mafundisho haya, wewe mwenyewe ulifanye kuwa kubwa na lipanuke katika mioyo na katika akili, na maneno haya yatujenge na yatusogeshe karibu nawe na kutufanya weupe mchana na usiku. Wawe wengi unaowaokoa toka ndimi za moto na kuongeza hesabu ya watakao kulaki katika mawingu. Ili ndilo ombi letu, tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndiyo, tunawashukuru tena kwa ujumbe mtamu kama huo. Hii ni kipindi cha Sauti ya Matumaini kwa kila mmoja. Na